Naam, barabara kabisa mpenzi mtazamaji. Asante sana kuzidi kutazama runinga Tandao televisheni. Kipindi kinacho kilicho hewani ni Nipe Nikupe Viwanjani, nikileta kwako nami Derrick Ingara. Naam, sasa ni wapi? Captain wako Kevin Nyariki. Eh, na venye wakulu alikuwa amesema tu aliona juzi mkiwa Kandui. Naam. Sasa mimi sikuweza kuenda, but sasa nyinyi ndio mlienda kule, so nataka niwape tu fursa hii muweze kueleza watazamaji kulikoaje, mlienda mkapata nini huko. Ya muwafungulie ule utamu wote mlitoa Kandui. Concerning watu ulipata kule Kandui. Ni ya kutia moyo. Naam, nasema ni ya kutia moyo. Mm-hmm. Ya kwamba kuna ishara ya kwamba wale ambao tulikuwa nasema joe kadenge wapo na watakuja. Siku kidogo tuseme miaka kama 2-3 tutakaa na wanyama wengi. Wanyama wamepita, mtu kama wanyama, si wanyama wanyama. Wanyama wengi. Wanyama wengi. Wanyama wengi. Mtu kama ficha wanyama. Taka na kina joka denge kutoka maeneo ya Magharibi. So unasema talanta ipo? Talanta ipo. Talanta ipo. Kitu ambayo tuweza kupata, hii unajua hii Tandao. Nipe Nikupe Viwanjani. Tunatembea, tunakuza talanta. Tunatembea, tunatafuta mpaka mashinani. Na tuweza kufika katika uo wa Kandui. Kandui tuweza kuambiwa ya kwamba kuna timu mbili katika maeneo ya Bungoma. Kuna moja inaitwa Bungoma Stars, ambayo iko daraja la pili, division 2, alafu kuna daraja la kwanza inaitwa Bungoma Superstars. Tuliweza kufanya mahojiano, kuna msikilizaji wetu, kuna mtazamaji wetu aliweza kutuma ombi wiki iliyopita ya kwamba hii Superstars bana msimtuletee matokeo. Tukaweza kuzama, na wakati tulitoka huko tulitoka na makala ambayo tuliweza kupata timu ya Superstars. Wamo na wachezaji wazuri kama Kanga, ni wachezaji ambao wanajituma. Sasa hivi wamo namba 4 kwa jedwali. Na ukiangalia hii Superstars mwaka uliopita waliweza kupanda daraja kutoka division 2 kuja division 1. Wakiwa unbeaten, hakuna mtu yenyewe aliweza kuwashinda mechi hata moja. Na ukiangalia kujituma kwa huyu kocha Msumbi ambaye amekuwa kwa hii timu kwa miaka 3, alisema ajipata kama inaenda kukupa na didimia. Akakaa mwaka wake wa kwanza, mwaka wa pili amewaleta kwa akamaliza number 1, akakuja kwa division 1. Mwaka wake wa pili ndio wa tatu sasa ndio na ako number 4. Na wa division 1 inakaa mwenye utamaliza kwa division 1 number 1 number 2 mnaenda kwa national super league. Mkitoka kwa national super league mnapanda mnakuja kwa Kenya Premier League ambayo ni ligi kuu humu nchini Kenya. Na ukiangalia ile timu ya Kandui ambao wenye wanajituma na wenye wako wanaweza kuambia kwamba wako na talanta. Watoto wadogo wameenda si Kenya peke yake, wameenda mpaka kimataifa mpaka wako na Uganda. So timu changa kama Superstars ambayo iko na Mganda ni ishara ya kwamba kuna talanta na joe kadenge ambao wanakuja siku zingine ambazo tunasema miaka kama 2-3. Labda Sustin, hii ni swali lako. Venye ulienda kule Kandui, miundo msingi uliipataje? Wako na support ama vijana wetu wako na talanta? Lakini udhamini ndio umekuwa shida kubwa sana. Manake tuliambiwa kwamba All Stars, Superstars ile weekend iliyopita walisafiri moja kwa moja mpaka Narok wakachuana na hii Tusker kwenye kombe la Go TV. Wale wako mbegani hilo. Naam. Wiki kama mwezi kama 2-3, miezi 2-3 imepita walianza kuchuana na timu ya Tusker katika uwa wa Narok. Lakini wiki iliyopita walianza kucheza na timu ya Eldoret Youth ambayo iliwanyuka bao moja mtungi. Lakini waliweza kuenda, na wiki ijayo watakuwa Nyakati. Wataenda Homa Bay. So no. kwa ufupi kaka Derrick, ni kwamba vijana wapo na talanta, lakini udhamini ndio shida kubwa. Hawana mdhamini yeyote ambaye anawasaidia mavazi, tuseme pesa ya kusafiri. Ni wao wao tu kujituma na ule kocha wao wa kinini, wakienda kunini kwa michezo ingine bure, hakuna udhamini. Derrick, nikiongezea kidogo, miundo msingi ipo lakini duni. Uwanja wa Kandui ni uwanja ambao miaka kama 2-3 iliyopita walifanya renovation, ilikuwa sawa, lakini sasa hata ground mali unaiangalia iko sawa, lakini si sawa sana. Alafu ukiangalia wako limited in terms of ya wakati ambao wanafanya mazoezi, sababu ya kwamba asubuhi kuna timu ambayo inatoka maeneo ya Nzoia, si Nzoia lakini maeneo ya Nzoia, inakuja inafanya mazoezi. Ikifika saa 5 mpaka saa 6 kuna timu ya All Stars ambayo inafanya mazoezi hapo, watoke na waingie saa 6
sita mpaka saa nane. So inakuonyesha kwamba si yao kabisa, lakini kuna yaani wako limited, wako na namba ya masaa ambao wanafanya mazoezi. Kwa kuendelea tu, labda mzidi kueleza watazamaji wetu kule nyumbani, maeneo gani mengine mlipata, mnaweza eleza watazamaji wenye mlipata kule Kandui? Maneno mengi labda tunenye tukimuuliza tu mwelekezi wetu Sama aweze kuchiria yale makala ambayo mwenzangu hapa ameunda. Tukianza kwa wale nilikwambia kwamba tulikosa mahojiano ya moja kwa moja na kocha, lakini kwa uwezo wetu tukampigia simu, akapokea simu yetu, tukaongea na yeye swala moja hadi lingine, labda mtazamaji atulie tu na akaweze kutazama haya makala ambayo yameundwa na mwenzangu hapa Kevin Nyariki.